regarding, and those who are doing smelting, and those who are also doing trading. Wakazi wanaoishi karibu na mto Athi na viunga vyake wameshauriwa kuhama kutoka kwenye eneo hilo ili kuzuia athari za mafuriko. Aidha, onyo limetolewa dhidi ya wawekezaji ambao wamejenga karibu na mito kwamba watachukuliwa hatua kali. Kulingana na serikali ya kaunti ya Machakos, hasara inayoshuhudiwa ya mafuriko imesababishwa na hatua ya watu wengi kujenga karibu na mito. Wote ninawataja wanaweza kuwa sasa wamefika. Very good. Chief, thank you. Ama ICC, pena nafasi hapo ndio watu. Na wale wanajenga kwa mto, Kawaya amesema sitarudia. Ni lazima pia we take action against them. Kwa sababu tukifungia mto, definitely it has to flow. Na itapita kwako kwa nyumba. So lazima pia wale mabwenyenye tumesema waache kufungia mto kwa sababu sisi ndio tutabebwa. Niongea na walimu wote, all head teachers and the principals wa Mavoko. Saa zile shule zinafunguliwa, kama iko mtoto uniform yake imeenda, watakubaliwa kwenda kwa shule bila uniform. Number 2, kama iko mtoto ako secondary school hapa Mavoko na hata ingia na school fees, nimesema uwe Athi River, Mavoko secondary, Kanaani, any secondary school in Mavoko, hakuna kureport na school fees. Huyo mtoto akubaliwa ingie kwa darasa mpaka tutalipa. Kama tukubaliane kwamba kuna wale matajiri wengine ambao wanafanya mambo kiholela holela, ambayo ina cause mafuriko, ambayo inafanya watu hata waweze kupata floods. Mmeona katika hizi river zetu kuna watu wameweka mijengo na pia wamedivert the course of the river. Hiyo ni kumaanisha ukiblock river, hiyo river itatafuta njia nyingine. Na hii river ambayo tayari ilikuwa na njia yake kutoka miaka 50 ambayo iliyopita, sasa inatafutiwa njia nyingine kwenda kufurusha watu kwa sababu ya tamaa ya watu ya kutaka pesa. Na bila shaka mtazamaji, ni taarifa ambayo sasa inatupeleka kwenye mapumziko yetu ya kwanza kabisa hapa kwenye taarifa hizi za yanayojiri, lakini tunga